mtu akiwa na pesa yako kidogo anakaa eh kuna asante kuna chai chai iko nataka gani pesa ngapi kuna 25 ya 25 na 35 35 chai pia ina majina kaa kiatu chai si ni chai tu sasa ya 25 na ya 30 ni kusema nini sasa bro si ulipe tu sasa kitu imetoka pia kwa matiti ya ngombe unaanza 35 hiyo ni kitu umeua ngombe unafaa kushikwa ah sasa basi naleta nini nyingine basi hauna hata nyama nyama iko unauzaje nyama ah 260 ya ngombe yeah. Ya mbuzi ni 300 aya ya mtu Jisa beyenyu kwa juu ya mtu. Ai bana, huko kwa tuzi za watu bwana. Ndanauzia nyama mtu. Kitu inakula nyasi unauza 260. Inakula nyasi akiti na lala nje. Ngombe zinalanga nje. Sasa nyama piga mdomo na mfuko zenyewe zimekunywa maji. Wewe si uko kwa hoteli hapo yako imekunywa supu. Sawa basi naondete nini ama sukuma unazaje sukuma basi? Sukuma kuna ya 80 sukuma ugali. Bonga. Sukuma. Mboga ni mbuzi au mboga inakulanga na aphids ndio nashindwa. Dudu. Na ingekuwa ndio umesoma budget ungetuzia sukuma milioni 10. Sasa boss mimi mbaya. Sasa mnanunua ama mnunui? Nakwambia kama waluyo akishafungua hoteli anaanza kuanza bei. Wanaitwa mabukusu. Kama mbukusu cheo. Unajua huyu ameandikwa kazi. Sasa anataka apande bei ndio chakula ibaki. Akuja nyumbani na watu wao. Sasa jamu na pesa mnanitusi. Ai, wewe sukuma. Ukasema amekaa hapa jua kuna space. Unajua naota. Nijua naota huyo. Hana pesa huyo. Bro unatakwambia sukuma ati 80. Ah si basi mchukue nini kuna managu 50. Managu. Yeah. Mboga kali, sumu. Guy. Sam, amtaki managu. Chapo moja ndo ngapi? Ah chapo ni 30, kuna 30 ya brown ni 30, alafu hiyo nyingine ya kawaida ni mbao. Nimesema chapo. Eh chapo kuna chapo ya brown na ya white. 30. Eh. Moja hivi. Si ndio hiyo itapaza huko ni quality mbaya madozi kanyaga. Sasa kitu gani kwani nimetoka kwa Lalumpa? Chapo ni 30. Ngano yenyewe ni 100. Kwa hiyo ngano umekamua. Sasa unakusema hii 70 ni ya leba. Sasa mmekuja complain mnafikiri hapa ni customer care ni. Ah chapati yetu kwa 30 bwana. Chapati pale kwa Mamotis pale si shilingi 5. Chapati pale si uende pale ujifunze za kununua. Basi uende huko basi ukule huko. Ngano kekelea juu ya moto ndio unauza mbao. Wewe kwa unapiga mdomo na uko njoo umekoka midomo hapa wewe. Sasa mdomo inaishi inasalaje na chapati. Sasa basi mwende mnunue huko kwa kikochi hii. Chapati pale ni shilingi 5. Ah bwana tokeni ni customer bwana. Omena ni so. Omena. Si ni omena na ugali. Kitu imekufa. Iko na ugali. Kitu naangalia mtu akikula unauza Omena zili tududu. Yeah. Omena watoto wa samaki hata wajakuwa samaki. Omena hata huwa fish. Mtu ananyamba tu kwa maji zina float. Omena. Sasa basi mbai basi obambla. Hiyo ni ngapi? Ah hii ile samaki nyingine bigi. Hiyo 150. 150 ni yeye anao kichwa. 150 ni dera. Bei ya dera chakula. 150 hata ni msichana vizuri kwa inaanza. Sasa mmevaa vizuri na mna pesa. Sije maji basi, maji. A maji pia tunauza. Kuna hiyo kadogo. Maji. Eh. Na mngekuwa na maji ya uzima. Bro, unazadi maji? Maji yozima unaenda kanisa. Eh, hey, maji ni maji kitu ilipigwa Moses alipiga kwa mawe ikatoka hey. Maji. Sasa unaona Moses hapa nini? Kama Yesu alipenda damu bure, damu ya Yesu ni bure, maji wanauza. Ah, wewe kama mna pesa endeni bwana. Wewe unaona maji? Ah, wewe ishieni kama mna do endeni bwana. Maji ni kitu inanyesha kila saa hata sasa kutanyesha. Maji una Maji ni kitu inatokata kwa makwapa ya machozi. Maji zinatoka kwa macho kama macho. Mnauza maji? Ukishika msena vizuri anatoa maji. Umeona hapa na kinyasa una pesa. Wewe una pesa na hii waiter. Energy Radio.